السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاي تو هاي ليو كذي واتوكفو أمري نمنا ويكاياو إكاري جابا مغاري نقواو سيوان ساري تدزي أتو جورو أتا فاقو رسكوا دي لغا وارمو الجوي كاياو وسايدي ولي فجاري لا أثماني أزاني إيدي يانغا ميزنتي هاتو Aiso, haina raisim tima ya ishia, ele tina la hensia ya humulwa, ya usikitia hausi saukane barbani humulwa uzabani. Fa, min ajli dhalika, karramna alla naskuta, walazim, annubayina ayi dawlati, tusaidu hadha alqatil, addiktator Uthmani Ghazali, itadmiri juzuru alqamar. Idan, نقول حضرات السادة أن المملكة العربية السعودية والدولة الإمارات والمغرب كلكم ترون ما يجري في جزر القمر حول الظلم والقتل
والسرق والنهب. وهذا الدكتاتور تعلمون أنه قد قتل إخواننا وظلم وسرق ولم يفعل شيئا بما يتمناه الشعب القمري. فسي وتكفو أبو مسعوني بعد أن جم شكرياني هنا من بيكاياو تشوليديا مبدوغا هو إما هذه سيريا باومان كايرم جوايا وكا وابو وانرو انتي بيكاياو واري دوغا هو إذا نقو بيكاياو دوري زنبا هو نتيم باكاي كنغا وبان وارومي بلاس دولا ريبوبليك شاولي هو واتكفو نزمتيا زما واتواني يا واتيغلي يا بانو كما بيولي يوكا إذا ترى لانيسو هوجا Eti salam wa unjili ya wanru wanru wa ikayao karijuwa mawkana wa para bandhi ya wanambu zina wana wa wapara wajawa bena mwebeba irujom nikani bari ileme wakamtinaru kumshido msifani izazika uja baada de hamla baada de revolisyo na ifanya la resiste banu hata juzi raka uwasili harumele da hola UNESCO Ezeno kwa hizo ziwa ranganya, ziwa duzuwa, itogeza watu hundu, watu hamu wa wanga. Na rangale kenga sina wanamba na wanambu ziri wa pale banuru wanike divai wanwe, wende wadoto mwa wangu wada ula hakimana. Awangea wangani mwabia wani ya ukana na mchulidie bawe mana waka ufanyele bunjile yu jomani. Emana le bunjile yu laka ufanyiwa, nilike wachuka urejeza lingwani hezeno kwa beka yodo zati. Awangea. Kamrogozo banga monao gasina wandu ikaya watimizi watsanu banu warenga wizorambao yabo modongalia ezero goizo wandu waloko mori wazidunga o kwa wadunga wa basa mabatu kwa masi abagekeru wasilima ndani ya madabanu ifori wa onese ezalasi e yamado ngabu makinisho ni mwabia lukanae acte ya jiri mbeni ya ila de acte ya biso ekambwa bete ya hele kucha ila sumani azaliwa yekambwa bete Yale yamano na kazani mambiyeni ya uka haina mkomori ya kana matoma ya titi ya uka azaliwa imanadamu haisaha isatoma ya uka weiti imanadamu ni mkuja. Lelo, kuhishi ya ni diaspora juzi majuwa matangani ya mwame ukananga mwendao mwame epie. Kamja ujua ina mwame ezepie, basuma ni haransi ya uka diaspora kamili. Sinema watuani ya walobanu, kuhandu waika yao mwari wanili yao. Chansumani ya rende ya ukae diaspora kamili wansi wa Komori. Raulo na sajuru, raulo na kujamba eulo na nationalite, abo uwe yeti mkomori kana uvoti wani. Izano kwa waika yao, haina mkomori ulo na akili, haina mkomori ulo wote mela zimia ya laani ya uka. Eba nuka mazawa wana hatu, wajewa doro mpira, alafumore gema pesa mwanyisa. Sha, diaspora uyonga mirele uka wanuwa jeni, Si uvoti ti utungua, ezo bari watu anza mtungue in diaspora, nemana watu anza mvoti Dabo wajuawe ya uka, gajina akili, gamjuawe ya namna ntiendao Ekati newandu wajawajile damana bahundu, wasaidi yao ima kujari ala Yabo, wende wanti ha, asuma ni mlambuzi na ina habari mlagonzi Ukayari haziwalo ni yoko mbora basa Asumani kutuwa na muitashi ya mnambuzi hiyo Wahaya bari na muitashi ya kondo wa ya gonti yao Sipi enjenzi ile gamziona wafanona magonti wa waiti Amake watu kufu Watu mwambia wani bari ya ukaya Lelo Haina mdumanza akiri wa diaspora Kana ulinda ukana gono ya tahe vye Basi ukayone baru kwa ya itaha warumanti yae wazaliwa Haina mruulo maranta balu kana uka hindu eka entinge rumauni mbramandola Auka haina dakika yoto parwane enduze awe famiyame unereja Awange awe ni atula mwa ata mkaka lelo yo sinema Lelo tikana bunjili yo janatika na mabunjili yo maili Auka bandu risari fonse garantao emruwaya la weze tuzinu Awange Gawo haina stilo taida bala Doktori alidika yao lera isi wa mkonti wa pari Juzi vanu kasi natumini na rubanu Tirumiza atamba ukana owa ini madoma na wahe Emwana riwana wei Ewa nobi Emuwahe frokome Aisa hawasili wati juu vanu Hameda liswani Ewa bini wahe sente hawasili vanu Metra Amada Mahamudu Basile loonga mrogozo Doktori penaliti ni wambia ukana
ekam ndu atende ya mndu yabonga abo hasim jode yifanye haruma mata special jao ti jao basinga mndongo ban kilike lelo megoni weze mara za mwisho ni rongo wao harume da ula hapo auka haina mwenza fikira kuiro le puruku li nuri anesa do digo si diregensi hatu diregensi auka lisi abo lende lifanya direge kritasi za juku lianti ya sharia abeshe magonti ya lo opale du peuple yede hambia magonti yao ya uka na msinye yao ya uka o walilisa o walinosa o kwa na ujwa uvoti wao ti wandu wa ikaya ungu watoto ufanya barugoba nushao na watoto rere mapesa baturo renga basi ya wa hiyo haina mdu mkomori mwati akili kika ule atimia na mkwe igosi kwa jivali kwezi wa tukufu awa nga usi kwa lelo ti abislami na wana nabu malaba wa digo chichangaze kera amba ukana asuma ni kuwa wandu wa hifa ya asuma ni kuwa wandu wa hifache wa komori na mdoka makini mchulilie wati chakate mbamu bitoka yuati asuma ni kuwa wandu wa misika kutinzo wandu kufanyo haina rogo za urahitwa yabo wa wandu wa hili na wafumbu wa makama na wandu meeshefu wa hatu ikaya unuwa limona wabandu doktor penaliti kela zimu ya mfikiri enamna wa ikayao ele kushari nilu leneza lo nigosi bibi si propose baada mahadisi ni mwabia uliwa nuhuwa tuku nakada ulaya Kizo wanuja usiadisi asiri, ushanga msambwe esemetia wajishie ya ukana Kabo watate, kabo wababa, kabo watukufu watona nafasi ya ujabanu Shangwa unawe ya uka, rantiwa isa wadubi ya misihiri, wadubi ya lapitali Waranganya haina mahinwa ipari sana uhibaze guzi Manuaka ule shambwani, besewa ono mnasunguro mbeni Wamdungi ya wamzingari hata kwa zashida wa mdeme bali mwode haha juo mwa hafu na mwana ukawa nti wana gawu wa ukawa bakiba na baada baada kuwa komoro awe kia ika mbambia ninyo wa rumlo baanu no wanu wa ika yungu waliduga o baka wanu wichu waliduga o baanu mbambia ni ya uka rifiki ni nongo wabili daru isene se nunga choto wa azadi nekaza nunga iso ya madoma na wamba wa nichendea kwa ajazifada wa iso nabo kwa tuta hangena sile wa demisione nekaza nunga na rusino madoma na watendea mbiko nti wamba wa wanu na azadi kwa charenga tima wanu wa itantiani ya wenge jona sime matoma na wawa demisione kwa jiwanu wangu watu watufanyo watifa huu eza nwa hizo, eza tekniki za muoni ya ula simu wanu watifikiri hawababi hasiri sheze nungu oge la simio ina mkomori ya kena visio ya ilewe ya uka eshito uto wa suma ni azali wananyasi nguwa uoha mizika asuma na azali bidi ya waremu wa mzika ineza yone ya mwadekeka na bila na kweni Awo hiyo, ema zomano, keze piro, wa ukansi wa elewe na mnari kufanya zeno kuhisi. Oyoshi wa mkwama ulu, awo ema zomano wanga kwa tuta hawa tileja, musha kwa fia hawa ino jini. Haya, awanga wa solisyo ino aji. E solisyo ino aji, o wanu wa mamba wana parti. O wanu wa ikaya wa mamba wana mazomano, kwa wana madhafu, kwa wana mufuma. Yavange la simio haruma mahaline Ikeni matoma na mlo neze mufma neze parti Nemaba fuza aluizo neze alians Ikawe la simio ike msaka nyepre ligosi Mlema wakomori wakepre wa usakomori Wa usoma vareni hauka msamu waeleza waelewa ya ukaka Wati solisyo vado Ikeni na ukarisoma vareni sotipi Eja wa utija ukwezi watuko Ea laru Ikawe la simu Ike o wakomori Hauni matoma na marichane ya Mchuhe ligosi, egeri ito nunga na bainge na suwa nurilo vano abasi. Egeri nunga na libele mafoto yana. Ne mafoto ya hone ya siwa ulawa. Maudu fundaru, richuwa li nunga nena mnayi ni urende, rangaga na zori wane ambasadori wane mnike risale ata iluvana. Woye ambasadori no, woide Maroku, woide Marabi Saudi, woide haina ziwa ikayao ne isaidia o, ele fujari nini urambe ukana siwa komori, ika ujani mabia ni ya ukana. Hivi nga msaidi yao emruwai yeri rahito hali ulilua na nyasi onti pia Nika umore ya nebaruwa yunu limonesa ni ya ukana Nene hata maudu garijua urenge nti ya hatu Sharisa nikuwa ukane nti ya hatu njima adi wa hatu Na eka batira isi ujoba karu maezi Bawa umakana upi ya wende zao Hata uiba higu jenda zae kwa Maroku Kwa Emirat, kwa Arabi Saudi Kwa haina tiba kaya ngeisaidi yao hele kafiri nini Egari waonese na mna hiyo waliwa nobonendo zatu Wale ambasadori wa chwamba, hinchu ila manule lono wa komori ya ukeze tuwa biyara renda, karendo nani. Wale upande warahu. Abenga ya miso hiti. Ema zoma na mori chane ya. Owa hese mtai, owa hefron kwa bai, owa heza kolektifu.
Heureusement, il y a un peu de temps pour les politiques, docteur Benalizi. Quand on vient à Yaukana, parlons de l'eau, il faut se voir quand tu as. Oui, mais si c'est pas le nous gagnons un petit pire, je ne sais pas si je vais vous dire. Oui, les ambassades, ils ont dit que nous avons fait un peu de pression. Papa, nous avons dit que nous avons dit c'est pas possible. Yauka Emmanuel Macron. Wala na biazona tiyama da yuri shakana ujwa ulega. Wanuma baba hae, wajomba hae, mafundi wae, maziki wae. Ya renge wa kune ya chiyame da baba nuwada uchuka ukatwa mana. Ya pare wa saa, uchuka ukatwa mana, ya pare wa saa. Wanyumke tibanu mruwe, ndoni ni ya Emmanuel Macron, ticha ukwezi. Kebidiyo, mimrore, ekala weaji afanyeze nungo zahe. Kwezi kadha, chanabezi afanye. Batishi ya matoma na wakibizi wane. Matamana watimizi wane, haina mruwa mbara mbari himera ntiridide. Yoti maswala ya mruwa nini yoti. Makroza henga zendao, siwa komori ino wanenya soa ulo wa hifa ina usiku. Ya wakarna ujua ulida, ukana Emmanuel Makurongo juka ufanyeze nungo zahe pia. Lelo, angarazora angalia ya Kinerant. Aleo, angarazora angalia ya Afrikina Pasorant. Aleo, angarazora angalia ya Rusirant. Alelo, nasiwa wananya soa ulo wa hifa. Manyuma tomana mwabaga mwanaomba na. Mdeze mdo amba Macron amba di kenti ni mdide Mbembe se mido ujikomunikiwa Haruma madoma na wakimisi kume C'est pas possible yona ifutebo ikayao Se hontoy Amange yavo yone risale ya mando Naka hansa ni mabiyeni vana Amja timisi ni mabiyeni ni wanrumlo vanu Eka kweli na ni wana ama watukufu mawafili vanu elera ina Kari proposeo Ya uka ikamdo anikuwa doma na Awoha anikuwa timing anikuwa wakati ya uka Lamina mezi mitsanu, lamina mezi sita, lamina mission accomplir. E ka mission yon tushida, lamta wili ya mdo atu ujoshida ya fani. Singa nata mdu ya kina izo akomori wa sopare, karazo mdu ya rambi ya mba idu nito utowa. Rekange nata o tichihidi nire nera mposha itwa, yode namna bayi yode namna yari ulili yao. E katili zo, gena mwane diplomasi wa msunzu se atartibu, yode zelasi muzipanishihe, sizo jabanu jari lemewa. Kamtibizi, mambia ya ukaa. Kamjo jo uda sa trene bari jitwa wafidia rambi azali izo okoka bati mtima da nyusu kutya zaba namba azali e fuchari namba azali o vanaji namba azali na tobiambi namba azali lulu kafiri au ka islam kaza twenda ya usemsiri islam kaza twenda menye lapitani ndo ngo ngo film aizo watukufu baraba ya ukana lelo Ewa naliwana wainu, mabu wandu walemewa, mabu wandu waloa hara Lelo emadhara uraisara fanyili wabanu karna ujwa ulida mjumabanu Emadhara urafanyili wa karna ujwa ulida mjumabanu Gela simu ya wabasari ya take azali digosi Aukara teba renu ya disa azali kajaparo ulidi wa mdu Kajaparo tona hizo wa mdu Shahaina usiku siru wanona he Gartuga utinu wa mabi Leori ulidi wa leori fungi wa leori viole wa leori majao Abasa onewa tahamfinyo na hashishi wa bihanya Namani wanika mbuzi zile jezi nora uwarume Facebook uti ya mwachuka ulishangazi. Wawo atitiwa wawo kiti wanduru wawasa o, wanduwe kowa vili hitima. Awe ni wafila yuwa wache wambana mwede malapise, wanduwa kiti wanduru wawasa o, bengali kana ureche ni mwede ujoka ureche ihale. Yembada yuno enzio rambao, kasi preri fumo, hauri fume, nende na mneru wana, basinga mwambia ni wandu mdebano. Ika mwanzo zali ya lawa wia kamtuanza lawa. Ika kama tu ya lawe, Riambida na oandu watendema na inu wadona mali kwa chazitowa wafanyezi mkuleza lazimu. Basinga mwambia ibanu lelo, kati wana ukaza nungwa izoke jafanishi ya vana. Yabo, na mjotu wa ujabala, jeni filme jo wazungu wato wa komori wa filme yoma. Shanga mwambia ibanu lelo ya ukana. Haina muna kepre, basi isi, lelo, simambia lukane otikana bujili yo lelo, babo wandu rakada mina obanu, mongo ni maude emana mamse wa kuzuki wangu roje, Na mbabareshe wa buraka ujazatu ni kawuhadisi na wajwe mahadisi yao. Haina mduna kepure bakari na uhurema na inu bakari ishiya izo mnyezi mge hamba ya mbaukana. Lantanalu ilbirra hata tunfiku mima tuhibbon. Karina ujwa wana wana azalingu niko wanru makredi. Hawanikabange na vinyo wano o wafiroa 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 waf Basi haina mdu watu ya wane wane inuha ukweli. Haina mdu wane wane inuha ukweli. Gamu mparo ni mambia ya ukaeni. Debidi ya ukerazi. Haritaho mapesa. E mapesa ya uti mapesa meji. Bahaina mdu uru ono ya mangu watu wazalia lawe ya urambia 50,000 na 100,000 euro. Yeo ya kudeta na wama sakariti wa kudeta. Gamu anduwa lopre. Wende wa hafe.
changa la zimio li chwe namna wandu wangu wato usopare li azali ya desahili hosi karna uto uto de tata ziziana eni ulo incapable ya ushida ya kufanya misio ya wakomori wa yanta o na reche igwani wa kemro aji ya wafilishe misio wakomori wa yanta o basikari mwambia wa nivani ya ukani haina mduda ni ule vani ni wandu mle vani mwatiti keke mjaleme wa ujabani siwa njumedleme wa na zinu kasina maamine rizamba vanu ya ukana na ritahenda zinu kenti ni hadisi haina wakati ni hadisi ya mwangari linda wa wandu kadana muvma soti pia angari joe ya ukanga wa wandu wa aloma infiltrei mwabu wandu wafajile wa zari hasi mwabu wa juu chabandu wa juu wa filme na walangu wa zari haina wambo kweli yaba saa gari taho mnaria li mshashi mwabu wandu wa raru watarajwambie mahadisi yao risari toho mnaria li uo mwengu waniweze malizatu za kahenda lituka uzini kaweti nito uchua wala wala nabi mwabu nabi shahina mkoto za jamba ukana mikole nedi mitika jeshi mimi na uchua chau kamina msinga kamina bombi na walawe zi wangu zi na mbe waleme wa wacha wa kanta wa hibie wacha wa rambi na mdai wale mapesa lelonga wa zamana lelonga wa zamana wa ika yao gari johu nishu mapesa ya gawe na kili gawe na bafu wajori sisi za nro pare hapo genga mambio ni buwanashwa hapo wana ama watukufu buwajomba hapo buwabebe hapo haina watu emba na inu ikaze kifuri gozi haina mruwa ika yao ema foto haisaa ya tire ya kana utire foto hatire ya kana utahamru mmea mundu ya kana utahamru msha mundu abasa garanto azalia desahe tija ukwezi abasa garanto azalia desahe kabati yonzi ya juraba anu ya kana ufilme wa isa ufilme u ya wena mkeradi abasa rikeradi rifande napna wa ika yao mdui ya pare bavuni ya be eweke uniku warali tanu ezi lungo joka ufanya lungo hiria ile ziwa ekamba ile siwa yasito amekana kama ni doba na tsutsanu bahamba ekababu warali kumbe tsutsanu barjo so pareni awe mweta shuma wili meusesha ito au lifanya chao hizo ni zalazi mwa watu ema pesa beze parti kwa tukubali na toema pesa na fanyeza ngoza watu ya makana na uto mpana ni bani mbete za ngoza hani usode cha bani rojaro wa mbida na rabo na uka kiba nuhata choki ya meizi ya bo na rikera vikozi wa tukufu ema dhamana wae apel de pare na mwede mafikiri bari lenewa ndambiye egaranto yiriri towe bagabo wangu hadisiyo ekamu magambi ya ngarjo utuwe mapesa ekaka mtu zijua na mdambiye bangarjo zifanya shatika mimo kana biyono alovaru o wakati raka enda Genev o wakati raka wenda harume mijimindo aji o wangu waupi ya rika uwapara novora hadisi wa uwanganto ukwe banga mipre batile mewa bemweza shonga wei haisa harangamiza mduwe kairie deza aina mriyato wemba vya luniyo leo basi metrati disi ilo sisi utokanza azalie nesahe basi ngujo para mzima ya mnongone ngujo ambilo aziti jora salamu vanu cheleze mba zazali soja tezi dora uwa ikana sao mwazo wafanye chao majido waona ya uka sao hari mwazo wafanye chao hari wa hulu zombo enjina njina le kafiri jilambu silaha nyunga nila uhitwa rahit ekati mizinga kuto tinza wanu kuto fuma wanu abange yoti ilo sisi rilio kariti haruma mizinga shawan wa joso pareli ekeli ni mruhato wa emna ndio bidato e kaka mtanza mtu ema pesa aina mtu nalale banu ya ruwe baisho ndabo mwenyezi Mungu ambaye ukana wa jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum ne bwana ali wanao inu binubwa na ya maislamu na makafiri au kana ndio waisema dubia misihiri watu bia zela pitani watu bia wangu wasifie mtume wa waua wa wangu waisema ndio makafiri eze mbazinu kwao ele hashishi ele banke ele vinyo ele divai wa hinwa wauti dauri wafumbu wa obanu kabati mba mdujo lishangaza tanke ele fujari hilo ele nao wana buzi no wana magwanzi walo harume miti ya hatu ezaika mwambiweli ya ukamita mihuni siparaja na roro ndo mbuto kwa mwawa wa ya uka ya lama gwanzi ya zigiza ule ya kaurengwaba na mjemu sebo msirijua misamihuni shawa misamihuni wari wa uka wata wawende zao hauka watu wa uka na wanduli wa muti denamna yu emijiari shaha ina bahanu wa wamezi ya ina bahanu wa heze fidia ha ina bahanu wa wabamu ono wangu wa shindano ulezi na mwa kwa jato kwa kwa kabahanu gela magwanzi ya joja zoro mema bisi ya mbela mjemu elebanga mbela maalakaza ina mgojo ni kwa jana mgo nisanu ya jia hunezi kada ele hale ele mbamu mgo kaibuwa abonge ya bo yone risala raka uveshe ima zamana bari mshili ya honi mamanza uze roza tuka sipre mamanza uze mani ka sipre chaka mna ucho ubake ya rumasila nse na mnailu ino chakwana ina mbili kwa wanua lemewa lele kafiri na mtuje likaza na utiba na hii tilo nende nile mbo msheshele watu kwa uwa likabange na video hiwa koja uri tabishavan cha ya umapiti ya ukamtume hana piziwa akaza mrabu hasugiria na hapa paka da ula ya haki ya mika mkana ula wabalu paka ya ula ya haki wa shukura. Don't turn out.
Thank you.